Vipi? Poa. Poa, karibu. Asante. Baby. Naam. Mbona simu yako haipatikani? Simu ilizima, afu nilisahau kuiwasha. Sijui kwa hapo kwanza. Ilizima nilisahau kuiwasha mimi. Pesa nitafuta. Unatafuta sana tu. Tupo. Naishi kibanio. Kibanio? Samani baby. Hichi kibanio kuna mzee urembo alipita. Sasa baada ya kupita kuna dada walimsimamisha. Wakawa wanajaribisha jaribisha. Kwao nikaona sio vyema nikuchukulie. Nikaona ni mwangu kuchukulie ili nikuletee vitu vyangu. Yaani unichukulie mimi kibanio kina nywele. Isitoshe kinanukia mafuta. Ni sawa. Pale nilipokuwa nimeenda kuchukua hiki, kwao kuna dada anajaribisha. Kwao wende hizi nywele ni za wale dada ambao kwa anajaribisha vitu vyangu. Unaamini mimi mpenzi wangu? Amna. I hope uko poa lakini. Namshukuru Mungu mimi niko poa. Afu mbona sasa jamani? Sema yale mafuta bado tu. Eh bado. Afu jana sinikupigia simu nakumbuka. Eh ukupokea saa yule mshikaji yule wa mafuta alikuwa kapita sasa. Maana alisema alikuwa anataka nibadilishie mafuta sasa wewe ukawa upo. Nakupigia simu, pokei. Shida nini tena? Niko poa busy bana, si unajua. Alafu amna siku zingine simu badilika. Sijui kuna nini. Aka. Kweli. Afu yako. Eh. Kweli. Nampenda hiki. Nampenda pia. Sante. Wacha. Pola mwanangu leo umekuja wewe mwenyewe. Kwa nini unasema hivyo baba? Nimeasikia mambo unaofanyiwa na huyo mwanamke wako. Ila naguombe na kuulize kaswali. Mwanangu Teosi. Kwa maana hiyo uchaona mwanamke mwingine zaidi ya huyo mwanamke wako. Baba, najua kivyo vyote vile mjomba atakuwa ameshakusimulia. Wala hujakosea na ninaamini hata mjomba wako pia atakuwa hajakosea. Lakini baba, mambo yetu sisi vijana wewe upasi kuyaingilia. Unasemaje? Unaitia aibu familia yangu, alafu naendelee kukaa kimya. Kweli? Mwanangu Deusi, hiyo haitawezekana. Lakini baba, hili tatizo hata mimi mwenyewe naweza nikalimaliza. Chi. Mwanangu Deusi, hili tatizo nataweza kulimaliza. Utalimaliza kwa kulala nje ya chumba chako. Naliku uja Deusi. Nakuuliza, utalimaliza kwa kulala nje ya chumba chako. Na tena Deusi nakwambie mwanangu. Jiangalie. Kwa maana mimi baba yako, enzi za ujana wangu, sijawahi kuwa mjinga kama ulivyo wewe mwanangu Deusi. Yaani mtoto wa kike, mwanike wa kike, anakupelekesha kama mpuzi wake. Kweli? Kwa kweli mwanangu Deusi nakwambie tu, wewe ni asala na ukiendelea kuishi hivyo, utakuja kuwa kama mbwa na mtoto wake. Lakini baba, kwa nini unanikatia tamaa hivyo ingali mimi bado sijashinda? Deusi, mchuzi wa pesa, unywe ingali bado wa moto. Ukishapoa, hauna ladha kabisa. Na kingine Deusi nakwambia mwanangu au nakuoneshe. Sisi katika familia yetu Deusi, au kwenye ukoo wetu Deusi mwanangu, hakuna aliyekuwa mjinga mjinga kama wewe. Baba, unataka kufanya nini? Sio kwamba kuniuliza baba unataka kufanya nini. Wewe tulia hivyo hivyo. Kama unanyolewa, kama vile uko kwa jinyozi unanyolewa, tulia hivyo hivyo. Semeji uko? Nipo. Ah, ulikuwa unatoka semeji? Yaani ulikuwa unatoka hapo. Mimi nakajiondoka asubuhi na nikasema nafika na nilikuwa na shida semeki. Ulikuwa na shida? Na nilikuwa na shida kidogo semeki. Ah sawa, karibu ndani. Hapana semeki, tupumzike hapa kuna kamti haga. Kwenye kate vitamini asubuhi semeki. Sawa, lakini ingefaa zaidi tumekaa ndani. Wewe semeki ndani wapi? Na nilikuwa na shida kadogo tu kama ongezi. Hebu njoo hapa tupate na vitamini. Si unaona asubuhi hii semeki? Hebu njoo hapa. Sawa. Tupumzike hapa semeki. Anatosha.
Na mabiti haya asili semeki. Kwani unajua na semeki? Ya. Una vituko shemeji. Semeki ndio. Sawa sawa. Nashukuru semeki nimekukuta ingawa ulikuwa unaondoka semeki yangu. Ulikuwa na sita. Sawa. Karibu sana na mimi nitaka niondoke niende kwenye majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo vizuri umeniwahi kunikuta. Hakuna shida semeki yangu nimekukuta. Nalikuwa na maongezi mafupi tu semeki alionileta huku. Sawa, na hivi umekataa kuingia ndani. Tuna tukakaa tu tuzungumze. Asante semeki, panatosha hapa tunapata na kajua ka vitamini. Si unajua kumekucha semeki majukumu mengi. Sawa sawa. Yaani semeki leo ndo nimegundua. Kwa nini paka sasa mtoto wangu ameamua kusamehe chumba chake? Umevumbua jambo gani tena huko ulikotoka? Unajua semeki jana nalikaa na mpa wako. Na kaanza kumlaumu kukubali kunyanyaswa na ule mwanamke. Ile hali semeki yangu sio kawaida kwenye familia yetu. Hivyo basi semeki, nakaona hapana, ngoja na ukoja azi kwa kwenda kuzungumza na yule mwanamke. Lakini semeki yangu, nakwambie majibu naliyokutana nayo, nakajuta kuzaliwa kwenye tumbo la mama yangu semeki. Na pia nakagundua semeki yule sio mwanamke, bali ni shetani tena mwenye mguu mmoja. Usiseme hivyo. Kumbuka yule ni mwanamke. Na ni mtoto kama walivyo watoto wengine. Isipokuwa ni malezi tu alikolelewa. Na inawezekana kuna mtu anamzuzua. Ndiye anayemfanya kusahau wajibu wake. Nakwambie, I say yule mwanamke semeki ni kiboko. Mtegule sada. Na mwanangu angejuta sana semeki kama endapo angemuoa. Lakini mimi bado sijamkatia tamaa. Nataka niwaite wote hapa nyumbani. Tuweke kikao kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kujua hatima yao. Semeki. Waite wakina nani semeki? Nataka niwaite Sasha na Deus. We! Semeki. Yule mwanamke ni nyoka semeki. Tena usije ukaitisha hicho jikao semeji. Utajuta semeki wangu, nakwambie utajuta kuzaliwa. Lazima tuitishe kikao. Kwa maana tukisema tukikaa kimya, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Semeki mimi sikushauri. Na kama utasema kuitisha, semeki mimi usinihusishe kabisa shemeji yangu. Nalitakalo kukuta shemeji, usijaribu kuniambia kwa upande wangu. Huo mzigo niachie mimi. Semeki. Sawa, natakusikiliza, natakuachia. Kama utaubeba bila shaka yote. Sawa, nakuachie. Usinihusishe upande wangu. Kwangu nimekubali, haya. Sida yangu ilikuwa ni hiyo. Naondoke narudi sasa. Sawa, na mimi naelekea huko huko. Watoni mdogo mdogo. Kashitolenze la imo semeki. Kwentake mdogo mdogo sasa. Kama unaelekea. Naondoka na basikeli yangu. Naondoka na basikeli. Niko wa magulu. Sawa, tunaenda wote. Haya, tuendake semeki. Karibu sana shemeji. Asante shemeji yangu. Naona leo umeamua kunitembelea. Mimi nimeamua kukutembelea
na shida yangu binafsi. Ila naomba msaada wako shemeji. Shida gani? Shida yangu kubwa zaidi kuhusu dada yako. Dada yangu amefanya nini? Chopa. Dada yako amebadilika sana. Yaani tangu nimetoka safari mpaka leo ananifanyia mambo ya ajabu ajabu. Hawezi amini. Kanifukuza nyumbani kama mbwa. Na sielewi nini tatizo. Nafikia hatua hii. Ndio hivyo. I see. Pole sana bwana. Sasa hapo unahitaji nikusaidie kitu gani? Bwana shemeji. Mimi nahitaji unisaidie kitu kimoja. Kama hutojali. Nahitaji uende ukazungumze naye ili tuelewe nini tatizo. Alafu tulitatue. Mimi nataka niendelee kuishi naye kama zamani. Sawa shemeji. Mimi nitaenda kuongea naye kwa sababu yule ni dada yangu. Na imani nitamueleza atanielewa. Kwa hiyo ondoa shaka shemeji. Sawa shemeji yangu. Yeah. Mimi nikuache ukafanye kazi. Na hata ili swala likikaa vizuri, nitakuja kukuletea kazi ya kitanda. Nataka uje unitengenezee kitanda kizuri. Kwenye mambo hayo tena mimi. Sifeligi shemeji yangu. Kwa mimi nitaenda kuongea naye dadangu na imani atanielewa na mambo mengine ataendelea. Sawa, basi mimi nikutakia kazi njema. Ah, kwako pia. Karibu sasa. Mbona haraka haraka sana? Si unajua kumekucha. Eche. Hey, mambo yanaendelea. Sawa shemeji. Nisije nikakaa nikapata story alafu kachelewa kufanya kazi huko na kwa ipendezi. Kweli shemeji. Wanasema siyefanya kazi na asile. Ah, baadaye. Sawa bwana. Amenieleza kuwa unamkataa na ameniomba nije kuongea na wewe ili tujue nini tatizo. Toka. Naona siku hizi umeshaanza kuwa mshenga wangu, si ndio? Sina maana hiyo. Kumbe. Unajua dada, mtu ambaye anayetafuta suluhu kwa ajili yako. Basi ujue na malengo na wewe. Na ukimdhalau utakuja kujuta. Unajua sitaki kusikia habari za huyo mtu. Kama una lingine muongee. Mimi sina lingine. Basi ndio hivyo. Kwa sasa sitaki kusikia habari za huyo mtu kabisa. Na tena naomba kumwambia simuhitaji katika maisha yangu. Hivi dada umechanganyikiwa? Ndio pamoja. Hivi kwanza unakunywa juisi gani? Chana maswala ya juisi kwa. Anza hapa nataka niwe kazini. Na mteja kaniambia nimtengee kitanda. Ni vyema uende ukatoke hicho kitanda vizuri kabisa. Uache kufuatilia mambo ya watu. Haya bwana, wewe dada yangu wewe bwana. Uje bwana jione na mchongo. Ah? Haya sawa. Sawa. Kini umependeza. Kama unatoka uwai kurudi. Kwa sababu sinajua leo kuna kikao. Sawa. Uwai kurudi. Haina shida.
Kwanza kabisa niweze kuwashukuru ndugu zangu kwa kuweza kuhudhuria kikao hiki. Na niweze kushukuru Sasha kwa kuweza kuitikia wito wangu juu ya kikao hiki. Nia na mazumuni ya kikao hiki ni kuweza kuwapatanisha ndugu zetu Sasha na Deus. Zaidi ya yote niweze kumkaribisha Deus aweze kuzungumza yale anayojisikia kusema. Karibu bwana Deus. Asante mjomba. Ndugu zangu, jamaa zangu, mimi na mwenzangu Sasha tuna mgogoro mkubwa sana. Na mgogoro huu umepelekea mpaka tusiishi pamoja. Sasa sababu za mgogoro huu mimi sizijui. Nilitaka mniulizie yeye yuko hapo. Kwamba sababu au kama kuna tatizo mimi nilijue, na kama nitakuwa nimemkosea basi anisamee. Hivi Deus, una akili kweli wewe? Hivi matatizo yako umeshindwa kuyamaliza mwenyewe mpaka ujishirikishe watu? Kweli nimeamini wewe kichoni hamna kitu. Sasha, Deus amefanya hivi sio kwa nia mbaya, lakini amekuja kwa ajili ya kupatanisha. Sikiza nikwambie mjomba. Mimi huyu nimeshamwambia kuwa simtaki. Na kama tatizo ni chumba chako, Deus nitakupa. Nipe muda kidogo chumba chako nitakuachia. Lakini nashangaa anapapalika na roho yake. Anatuma hadi watu waje nifukuze kwa nguvu kweli? Sasha, Deus anakupenda sana. Na hayupo tayari wewe kuweza kuachana na wewe. Sasa hivi kwa nini tu msifanye solution ili maisha yenu yarudi kama zamani? He? He nini sasa? Tena wewe naomba unyamaze. Maana nimechoshwa na maneno yako kama msambaza vipeperushi. He, niache. Naomba tena mnisikilize vizuri. Kuanzia leo sitaki mnisumbue. Shoga yangu, hebu jaribu kuwa na stara ya maneno yako. Na pia jaribu kuangalia au unaowajibu ni watu wa aina gani. Tena wewe naomba ukae kimya kabisa. Maana haya mambo hayakuhusu. Kukuomba unisindikize, usijifanye wewe una muhimu sana. Shemeji, ya kupasa ujue hapa tumekuja kwa sababu ya kukupatanisha wewe pamoja na Deus. Sasa ukishaanza kuleta maneno ya dharau kama hizo, tutapata suluhisho ama tutapata vita sio kwa na maana yoyote. Eti vita? Kwani mimi naogopa vita? Mimi si babaishi na mambo madogo kama hayo. Tena naomba mnisikilize. Deus, kuanzia leo fata maisha yako. Mimi na maisha mengine. Mimi kwa sasa nina mchumba. Tunapendana sana. Sasha. Tena hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa. Kwa hivyo fata maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Kama ni chumba chako nipe muda nitakuachia. Na muda ukifika utachukua vitu vyako na mimi nitafuta maisha yangu. Na kuanzia leo nikuombe kitu. Naomba usikanyage pale ninapokaa. Laiti ukikanyaga kitu nitakachokufanya hutosahau katika maisha yako. Sawa Sasha. Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri. Ila nataka nikuahidi Sasha. Hutoniona tena nikikufuatilia. Safi. Na tena nakutakia heri na fanaka na huyo mjomba wako uliyompata. Muendelee na maisha yenu mazuri. Safi. Nashukuru kama umenielewa. Tuondoke. Tena sikiliza shemeji, sawa? Na umkome kabisa Deus, yani umkome. Koma mwenyewe. Wewe ukome, yani wewe shemeji wewe. Kwenda bwana mwanangu. Tena wewe shemeji langu wewe. Shemeji, shemeji bongo. Baya kama nini wewe. Mpumbavu sana huyu. Hebu kaa. Lione. Ah. Kaa, punguza hasira. Hakuna atatupasua sisi vichwa. Muna jaji ba. Hapo ndo umefanya maamuzi ya kweli kabisa. Benson.